barabara dereva akitazama. Hebu hivyo juu. Dereva akitazama hiyo njia ibarikiwe katika jina la Yesu. Leta mikono mbele. Baba tunainua mikono. Barabara yetu tunaitabilia. Baba tunanena uwepo wako. Hiyo njia ibarikiwe. Hakuna na amani mpaka nyumbani. Ole mpaka. Wapendwa, hebu iwe mikono juu. Hebu tunyoshe bariki njia yetu pamoja katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi kile kama Mungu atuliani. Hata mbingu inafunga, hata mbingu inafunga. Hiyo njia naomba tukitembea usiku wote ijae baraka za Mungu. Amen. Pasiwe maroho za kuruka barabara bila mipangilio. Na yale mapepo yanatumwa Christmas. Yote shika kemea, sema shindwe. Shindwe. Ajali hiyo na majini manechoma hiyo, sema fire. Maluminati fire tena, sema fire. Kemea pamoja katika jina la Yesu. Fanya hivi. Malazi ya leo ndiyo kitu unakalia. Inua mikono, utakazi hapo unakalia unasema damu ya Yesu. Sema tena. Damu ya Yesu. Sauti tena. Damu ya Yesu. Sema kwa sauti. Damu ya Yesu. Haya mwisho. Damu ya Yesu. Inanena mema, maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Abeli. Itakaze hapo unakalia na inene wokovu. Hakuna kuumwa na mwili. Mama, hakuna kufura miguu. Na hakuna kuota ndoto mbaya. Amen. Kidogo tuingie salama ile leo. Sasa tunaanza hata maombi, maana nafikiri hasa nimewapatia utaratibu wa maombi. Hatuombi kama tumechanganyikiwa. Wapendwa, tuko sawa, tumebarikiwa, lakini jamani kuna mambo mengine ni siri mbele za Mungu. Maana mimi sijui kule mbele vile Mungu. Ni Mungu anajua. Si ndio sababu nimepatiwa option moja. Cast your cares and burden to the Lord. It's one who cares. Yeah. Napenda watoto wanaimba hiyo wimbo. Cast your burden unto Jesus. For he cares for you. Cast your burden. Come on. Unto Jesus. For he cares for you. Haya, haya. Haya, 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 haya. Dua, dua. Dua, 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 dua. Dua, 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 dua. Sasa Jesus akule haya inawajani and the devil become blue. In Jesus name barikiwe. Simuinua mikono tuone. Inua mikono tuitane. Baba tunainua mikono watu wako. Basa ndio hiyo tumeileft. Na Baba nimependeza tuwe na ushirika wa maombi. Na mtumishi wako nimesimama hapa vile umeniagizia. Ona mapokezi yaliyo makubwa namna hii. Watu wote wameinua mikono. Sote tunaliitia jina lako. Maana ni wewe mwanzo na ni wewe mwisho. Ni wewe Alfa, ni wewe Omega. Baba, anza na sisi Mombasa. Tembea na sisi hiyo barabara. Mitego yote tegua. Kuwa mbele yetu, tuwe nyuma yako. Ukitutangulia takufuata nyuma. Wema wako na fadhili zako wacha zikatufuate, na tuende na amani mpaka Mitongo. Wapendwa, tubarikiwe na tuende na amani. Hiyo mikono umeinua, inua hiyo mikono. Hiyo mikono vile umeinua, umetabiria baraka njia hiyo inaotazama na dereva wetu Muriuki. Dereva wetu tunamwombea baraka, na hiyo njia akitazama ibarikiwe. Hiyo njia yote iteguliwe kila mitego. Hiyo njia iwe baraka, na tuende nyumbani mpaka Mitongo salama. Wapendwa, hiyo baraka ni yetu. Hebu kumbatia nisemeni amen. Amen. Inua mikono nitaje baraka ingine kwako. Inua mikono juu. Umetoka mji wa joto na umeenda mji wa baridi. Magonjwa ya baridi yashindwe. Kemata, sema yashindwe. Waganga shika hiyo, kemea ishindwe. Majini choma, sema fire. Yote kemeni pamoja katika jina la Yesu. Na kubariki kwa jina la Yesu, na ninapokusema kwa jina la Yesu useme imeni ya nguvu. Na kubariki, nasema ubarikiwe. Amen. Sauti tena, nasema ubarikiwe. Amen. Na haya malango ya basi ya imani kote, shuka na baraka, shuka na wokovu, shuka na amani, shuka na wokovu. Na malaika wanaoamurisha washike zamu kwa ajili yako, na amuru wakasimame kwa ajili yako, wakuongoze mji wa baridi uingie salama. Na kwa jina la Yesu, ile miteremko ya huko na zile njia zimejaa maji, hakuna utelezi katika njia zako. Ubarikiwe na uwe Christmas nzuri. Barikiwa na uone mema, na baraka ndio hiyo, ndio hiyo. Jina la Yesu, barikiwa na uwe na amani. Baraka ndio hiyo, mtu apokee, ndio hiyo, ndio hiyo. Barikiwa na uwe na amani.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na hata kuamini, na watu wote tuseme amen. Hebu tushangilie Yesu nikimaliza maombi yetu. Shangilia Bwana Yesu nikimaliza maombi yetu. Safari yetu ibarikiwe kama safari yetu ijae baraka. Wapendwa, ibada ya kuombea safari tumalizie hapo. Kuna wimbo moja niliupenda, mwachie Yesu atawale. Mbele nyuma atawale. Mwachie Yesu atawale. Mwachie Yesu atawale. Yesu atawale. Mwachie atawale. Yesu atawale. Yesu atawale. Mwachie Yesu atawale. Mbele nyuma atawale. Yesu atawale. Yesu atawale. Wapendwa, kama kuna kitu